toi, y a quelqu'un qui te regarde, y a quelqu'un qui te comprend. C'est lui qui guérit le cœur brisé. Il a dit invoquez-moi les jours de ta détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Tango zana pomo, kobungi saili kiana yote. Telema pela kisa bundi mina yo. Kala tengunga na yo ekubeta. Mais je vais vous donner un message. Je vais ok. Je ne vois pas, mais je suis à minute à minuit. Mais je suis manqué. Ok, tu as dit que je suis là. Mama, John, tu as fait un peu de temps, mais tu as fait un peu de temps. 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 Laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. On n'a pas maman de moi. Bon, on a pas fait de dans 4 semaines. Mais on a cherché chérie. Oui, bon. Je vais vous dire. Mais il faut que nous retirions. Mais si c'est pour la fille, oui, c'est pour la fille à vous. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Comment on a appelé dans les écouilles? Bon,
Donc, il y a quoi? Faut aller pêcher au nyumba. Pas la gingala parce qu'il n'a pas mis la gingala dans le tout bien. Non, mais madame, on va prendre ça mal esthétique. Je dois vivre. Ah, bon. On en est déjà à une panne concert. Je dois vivre. On est au nyumba, t'as madame en couille. Mais je vais aller te chonganish. Tu dois la faire en tout cas. Ah, pas madame, chez te chonganish. Bon, Mimi, là, ça me voit. Je vis. Ok, maman, t'es comme moi. Bon, toi, t'as été au téléphone. Ok, t'as été au téléphone. C'est bon. Mais. Madame, prends ta tête. Ah, achète-moi un SMS 5. Il s'en chie, regarde à mon chéri. Ok, il me dit vous mail. Je vous mets bien en haut. Wana webi ya Mungu aubiyue. Bon, ataka mwona kuwe, wama nye woyu. Makuzalaka ni mkipwa ni mfuna? Pakachikachi, pakipwa na mfuna, pakachikachi ya bete mdiye pali. Njyo mwana mbi awebi ya Mungu? Awebi ya Mungu aubiyue. Eske, wata wezi? Mitaweza tu kama nikocheki. Ah, hivyo, ya pati nakufundisha, uyue kazi ya Mungu. Uwe kwanza kuongoza, mi wanye mtaanza kubiri. Wakuna kwa baba, wame tu. Moloto, alikuwa moloto, alikuwa kukasa kasa. Moloto, ya nazona sana, alikuwa bumbafu. Ashionekane. Muna mchunga, shiko ya nafaa fieri. Hayo na santumbo njo kuyo Mungu. Sasa wapa kuongoza na masadaka yote mpaka mi. Bana. Mi kwa mtaanza kusadakisha. Sadaka ni miye. Weye, mama kunuza tu kuongoza na kutuma mimbo. Ah, kama una bila hivi vingine hivi mimi mwenyewe nafanya fasoni kaanza kufanya. Ite mimi nataka kwa kunyangula. Hakuna problem. Mbona kuja bintu mimi mshonyangula? Mimi nilikuwa kata kwa kumarche mzee. Hakuna kwa leo ngatu mwe nikoche mimi ta model. Utaweza? Ah, mimi nataka wewe kumoderate uanze kumoderate bien. Utaweza? Ah, mimi nitaweza kuna problem. Sio mambo leo. Tosha kichuko. Anza. Mimi ndio baminifu. Anza. Anaanza kaja hapa. Ah. Na kwanza uyue. Banataka haleluya, njoe bananzaka. Ah, misha kuyua, haleluya. Amen. Maseme makashi ni papa. Mwana, nini kuwana. Haleluya. Amen. Na Mungu amebariki sana. Amen. Wasema matoaji nini. Ah. Ah, basema ke vile mana mwasa ya matoaji. Sae kutuwa yungu nyenye mitakuwa kutuwa. Ni hivi. Ika na hundi. Haleluya. Amen. Mungu amebariki sana. Amen. Rudi. Ya Mungu, haleluya. Amen. Est-ce que mkomo? Tukwamo. Ichira kwa kafuga. Mimi na zikuchika bia. Patata ya Mungu, haleluya. Amen. Est-ce que mkomo? Tukwamo. Akira kwa you can see me. You can see me. Ah, sana matuachi nene. Ah. Muloto yalikosea. Ah. Ndio unasema. Ah. Ndio mmefanyaka. Matuachi ni mie, ni mie. Haina weye. Mimi ndio ninaongoza, mimi ndio kanisa ni yako ni yangu. Eh frère? Ni ya Mungu. Kanisa ya Mungu. Mungu ndio akokuwa kuangalia kanisa. Kule mimi naenda kusumbura na Cedric Mluba sama kaka banyache fasi yaze kuingisha mo bantu. Mungu alikuwa yapo. Kwani unasaka mambo kanisa wako hapa? Hapa mimi sio hapa. Kanisa ni yako ni yangu. Si ya Mungu. Ya Mungu. Kwani unaza kuingisha bantu mumisa mimi namuita Cedric Mluba sama basi unyache fasi. Bantu bengine mu kanisa yaze kuombesha bantu hapa. Mungu akuya hapa. Yeye hapa chungaje mkamemu kanisa. Fred, kwani nisha mimi nitakupika hiperki. Baba. Fred,
Mimi anaanza kunichezea. Anaanza kunichezea chungu. Ah, oi. Chapo pa. Chapo sana mtumishi wa Mungu. Haleluya. Yesu Kristo aliki mtumishi wako. Amen. Yesu alipotea njia. Rabashika baba baba. Ha Yesu. Haleluya. Yesu mtumishi wako natoka mbara la kuya hapa. Amen. Ah, yes. Yesu ni pesa ndumbo inene. Hallelujah, friend. Ni unasikia wewe mzee unashuka. Ikana friend. Hapo ndipo kuna naona machozi kuna vuya roho yangu. Ufra ni mtu mbaya. Ah. Anasema sema hapa sana. Dobi. Friend. Hata kama ndio watu sema sema unataka natoka mumisa naenda. Mimi mimi sema unatoka mumisa unaenda kwako. Sasa wewe unaanza kwanza vinini vya vibaki. Baba unataka hata mmoja unataka kuna mchezo na mtu hapa mimi nakuta mbele yako una fa pombashi. Anisirikisha. Anisirikisha ya nini? Hata kwa kusema wewe je. Ana kusema wewe mtumishi wa Mungu ana kusema. Mimi nianza kukusemea wewe, yeye anaanza kusema ndio anashika sawa utamsemea je. Frère, macho manisho hapana. Haya baba. Macho macho hapana frère mimi nakwambia. Ndio mimi baba. Keba ange. Keba ange unanitambua vizuri. Sasa. Frère. Mimi namwone. Gari. Mtumishi wa Mungu. Mina zania. Papa ni chambi. Amen. Hapa tunaenda kupeleka injili ya Bwana. Fred mimi niambia tena mala inajayo pita. Ya kuma tutafute baminifu ba mfranga. Kama tunapata mwaminifu sa Ange Serafin Dala. Fred, hata ukibata na Yesu means. Unaelewa kumbaya. Unafanya evangelization mara ngapi? Nchi mizi mimi. Bantu wana muiwia amu. Fre, kuku bantu wakusema ke unakutana nabo hivi. Unaweza paka kulichekea wewe mwenyewe. Unakutana mtu sa Emmanuel Kupa. Fre, nisuta nenepa. Utakuna mbele kwa kwa unakuta mama Dorcas Kupa. Mabusevi mbele kukari na ngadri ya mnofu. Basu zata kuku mwishima wewe mwenyewe. Ndofi, sike mita nenepa sara mita zo shinda na kutembea. Ah, nifoto mtembelea ba minifu bali beko na mama kuta. Tunangala bali beko na mativite ba mabioske. Ma nini mtu anafaa kazi njoaze kutoa chekumi vile nafai ndio vile foto sasa ifuate sasa tuanze kutembelea wale bantu mafranga. Hallelujah Jesus. Yesu mchungaji wangu mwema, yeye anajua maisha yangu hata usiku hata mchana. Yeye ni wangu wa siku yote, mgeni twende twende maisha yangu hata usiku hata mchana. Yeye ni wangu wa siku yote. Nini yango yeko tungisayo ndeko tango moli monayo etondina pasi kende azana fungola ya pomoi ke ayevi pasi na yo pendenge akobikisa yo sabale sabale. Jambo baba. Jambo sa baba. Baba wafako sana. Yo papa. Mwana tafuta nde hapa. Hapana, tunakuwa kupelekea kwa habari njema. Bishike mbebi ya papa. Tuku mwevangelizasyo, tunakuwa kuleta kwa habari njema. Evangelize njoni. La bonne nouvelle, mon français. La bonne nouvelle? Ah, njoni. Ah, mpacho kata ma bonne nouvelle ata yote. Mina comprendre frère, eh? Ile mombe papa, ina nipiti. Hapana frère, usishangi bisikupiti, non, eh? Akufundake masomo, eh? Leo pale Francia kuna kukomplike, ndio maana unawachapa kama mtoto wa mainite. Unaona tunakuletea sauti ya Mungu. Eh? Mungu anakupenda mpendwa. Mimi napenda ukuwe mkanisa yetu. U frère, usimfuatilie hili, ana moderaka bien sana. Frère, unakuwa mumisa, unaanza kuwa na sadaka yako, unamtowea Mungu. Ndio Mungu anasema tumcha Mungu na byako byote. Paka unakuwa mumisa na tusata hii telefoni ni nitowee. Ni mbaya. Unaona mwee? Mukipose kaji. Mnenda tamuville, mnazo bibiani. Moloto. Ashini yue, mwambie. Mbona ni pasteur huyu? Ah. Kama na ku deliverer, natoka mutumainite huyu. Ana paka deliverance, njumi hivi naanza kusema na mapiko. Ah. Mnenda kwa surprise, mnaenda societe munene kwa papa pasteur huyu. Mie, mimi sikaga miza.
Iko mukimwili wala mukiro mne kalaka tayari. Napika ka ba demon, napika ka ba loge, napika ba mifumu, napika ba katier, na bantu ba bulevi. Nakufakia. Ah, aya mpapa pasteur. Unakoje evangelizo na mbesta nipige sosi. Frère, ma pepo shikulandi. Uko sir papa. Frère, utaposa kwa ma telephone papa. Moloto attaque. Est-ce que daish? Moloto attaque. Ngara mbeu moyo ya mbesta attaque. Ah! Una mchezo. Aya mpapa pasteur na kushanga sana. Sasa frère, wana fanya kunifanya nini? Pero niambia sasa pendango nafanya kunifanya nini? Tu es d'abord pasteur comment? Regarde d'abord ton habillement papa. Comment bien? Oh, comment papa, bien? Je peux n'aider bien vie. Ni ta mère à kufanya. Wao ni mangwa yake ni ya kukoma. Ni ta mère à kufanya. Mangwa yako. Frère comme mimi sikome. Tu vas nasema bia pa dunia bina abina na bei. Bia pa dunia mitu bia bule. Mimi shangare macho yeno kidunia nina ngrami ni kumbingu kwa baba. Mangwa ni nini? Kono ebe ya ise mise. Aya Mungu papa pasteur. Je comprendre mbe mtu anyambi. Unanyambi mtoto mainité. On a quand pas cajang, on a freiné mais pas de cajang. Mais et puis on a y a merci ma toute humanité. Eh voilà tu vas dire qu'à la Kenya. On a un comme. Bon moi bi. Frère tant que tu n'as pas gagné mes frères comme on y joue. On nous une pique à mi. Eh papa pasteur. On a bicha. Tu une pique à mi papa pasteur. Papa pasteur. On a. Tu n'as on a nyege ma téléphone en jo. Moloto. Mama. Moloto bamba yi. Frère on a fait une ngopesh. Papa, wewe unasema ke mimi nitakumbapa wewe. Eh frère, mimi nitakufa kwa papa. Papa anataka wewe. Papa atakufa kwa wewe. Mimi nitakumbapa wewe. Moloto. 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 Mister. Mister. Fin. Papa, unichika. Papa. Eh, mimi sipendi atake mimi na watu papa. Wache. Ulijaze Mungu na mwa mchofa hapa wache. Wache. Chonga mbele. Wewe unaanza unafanya cheze. Ako kendete, ako tikara kaka. Nasi pasteur, c'est quel? C'est quel problème de pasteur? Ningari mtoto. Kama ni wa pasteur shikota hapa. Ningari mtoto. Moloto. Chonga wache una kuna hapa. Ah, utanipeleka kukomi. Utafuta nini? Hapana, utanipeleka kukomi. Bwana mie unatafuta. Moloto. Umwacha kimbie. Hautenda. Umurumie yako. Umurumie yako. Hautenda. Wewe. Ni ce qui te ronge le cœur, toi-même tu le sais. Mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. Tôt ou tard, ça viendra. Ne baisse pas les bras, ce n'est pas le moment. Garde toujours ta chaleur, ça ira un jour. Chimwele senga. Bana mwileza. Ah wewe una mama. Wewe mama. Wewe hautaweza kuniongopa papa. Tumalugiani. Kuna mtu. And the clock for the plan is set to return at 15:25. Tukoni tu 13 bule mitu 3 wetu 3 mitu 10 twende wetu ah be wa katwe na kupitisha hapa sasa hapana leza ninjo kukaburia ndio mimi mwenye kama kuta mfanye mfanye nikatele huko ah mimi naanza kuishi mtoto wewe mtoto wewe Muna fani hapa? Nikamwindi tu papa. Nikamwindi mnapata? Ah. Na bakuchoka cha kwa nani? Jasi mujenji lukajimia.
500 Mungu pete na Mungu, mas eu peto muito com a tela lá.
tu vas manger une bouffe de ta passion. Une misérie. Une bébé mon Dieu. Donc moi, je suis dit que mon Dieu est à pas la réponse. Je suis dit que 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 je suis frère, a Bíblia na sema, a Bíblia na sema, transe curia, tu na chunga, ele na chunga aí. Olha que mupo, olha que ele chove boca, mas a vai dar nem para esse passo. Agora tem pica tem, tenha nunca chamou. Papá. Qui te tourmente, ni ce qui te ronge le cœur, toi-même tu le sais. Mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. Tôt ou tard, ça viendra. Ne baisse pas les bras, ce n'est pas le moment. Garde toujours ta chaleur, ça ira un jour.